nani? Tungeomba sasa familia, family members, waweza kuchukua mwili. Tungeomba nafasi hapa, tafadhali you just create, tafadhali tengeneza njia hapo. Ndio jeneza liweze kupita mahali hapo. Kabla kuna kijana ambaye announcement kidogo. Hello. So wale watu tulikuwa nao committee ya Narok, eh? Kuna vile tumepanga tunaenda kuvunja committee yetu tukitoka hapa. I think you have marked the vehicle which you came with. Make sure you go back with the same vehicle. Sawa sawa. So wale committee members, marafiki who can join us, iko ka kitu tumeweka mahali ya kupumzisha akili baada ya kufanya kazi nzuri wiki nzima. So tukifika town, iko buzi mahali ipa, tukutane hapo. Busi, amesema busi, busi. Haleluya, kupumzika. Bwana sifiwe. So Bwana sifiwe. Haleluya. Sasa tunataka kwanza family members wakuje tupate kuendelea na tutengenezewe njia hapa. Tunapoendelea, tunapoelekea wale wapo. Babu kusa. Tunaleshao ndugu zao kasidere dada zake ndugu yake waje. Tafadhali mjaribu kufanya kwa haraka. Mjaribu kufanya haraka. Hawana ambaye mko pale. Hata vile hata cousins. Hata wale ambao walikuwa wa without you my friend. And I'll tell you all about it when hey, shika mwili. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Sema, ni picha nikuwe sema mama. Ni hao, ulini wache mi bila fahamu, kuwa ni yako zamu, angalau. Ngenyambia eti unakamu, nitulize hamu, wangu wa dhati. Tudo não é verdade. Mas que é gênio?
tutaonana baadaye. SNP. Na muogopa tu Mungu peke. Basi sieta vile naye. Kwanza hapa. Mungu ambeleke mbinguni. Hapa ndio atafanya nini? Na uzalimia kina Abraham huko mbinguni na kina Yesu. Na wambia Noa tulete safina ingine itatuchukua mbinguni. Zafiri salama, tutaonana baadaye. Na kama naka mniko na kutuko kwa jam, tutakujoin. Simama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake dizonanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake dizonanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima. Yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka, nategemea daima. Mawimbi yakinitosha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikitwa hukumuni, roho nini na amani. Nikitwa yake, sina hofu mbele zake. Nikitwa hukumuni, roho nini na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Bwana asifiwe. Amen. Sasa naomba tuletee mchanga. Bwana asifiwe. Alafu ninapoenda kusoma neno mstari mmoja katika Biblia, kitabu cha Mwanzo mlango wa tatu, mlango wa kikirisa tu. Tunapoenda kusoma neno, kitabu cha Mwanzo tatu mstari wa 19 inasema, kwa jasho lako utakula chakula hata utakaporudi mafumbini.
katika mafumbini uliumbwa, maana wewe u mafumbi, maana wewe u mafumbi, nawe utarudi mafumbi. Sasa naomba familia waweke mchanga. Familia weka mchanga. Tunapoongoza tuna wimbo. Tuongoza tuna wimbo. Mama kwa vya sasa kuja. Kogo, Kuna mwingine mwema. Hata ungekuja kusimama hapa ndio. Ah, nataka kuondoka hapo mbele watu wananisikia. Dhambi zangu kuziosha, na kutumaini zina damu yake Yesu, na kutumaini. Pole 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 pole. Hata mbona mna mchezo hivi? Sina mchezo. Saidiane, mmetuonesha picha nyingine hii. Sina good. Hata mkikunywa pombe zenu ndio nini? Kama kuna vijiko vingine iletwe. Kani ajaona mkunywa. Au jembe. You behave like a man, not like a thorn. Hakukuwa na vijiko vingine? Thank you.